بسم الله الرحمن الرحيم. Mimi sina neema. Neema zangu ni ndogo. Fulani ana hichi, ana kile, ana kile. Atadiri, ye unajua wewe Allah subhanahu wa ta'ala kachukua nini kwake? Kamnyima nini? Liyutiahu ma tatamannahu ant. Ili ampe kile ambacho wewe wakitamani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirri. Atakayeamka mmoja wenu yuko kwenye amani katika nyumba yake na watu wake. Ana amani, hana hofu. Muafan fi jasadi, ana afya yake nzuri katika mwili wake. Indahu quta yawmihi, ana chakula chake cha siku moja, sikwambii wiki wala mwezi, siku moja tu. Fakaanna mahizat lahu dunya, kama vile sawasawa aliyekusanya neema za dunia yote. Fala tandhur, usikae ukashughulikia vitu vilivyokuwepo katika mikono ya watu. Shughulikia vile alivyokupa Allah subhanahu wa ta'ala vilivyokuwa katika mikono yako. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtahesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtaweza kuzidhibiti, ziko nyingi sana. Faqul alhamdulillah, sema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa neema ulizokuwa nao. Wataka ujue neema za Allah kwako wewe, aghliq aynayka al'an, hebu sasa hivi funga macho yako. Wakiona hicho kiza ukifunga macho, fikiria kila siku maisha yako yote wewe ndio uko hivyo. Hujaijua neema ya kuona, neema ya jicho, una mdomo, una masikio, wasikia, wazungumza. Hizi neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Nakwambia, kaa robo saa bila kutumia mkono wako. Kaa robo saa tu bila ya kutumia miguu yako. Ghafilna, tumeghafilika na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qul alhamdulillah. Inua mikono yako, sema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa neema alizonipa mimi. Allahumma lakal hamdu kullu, ya rabbi shukrani zote ni zako wewe. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Umoja na mshikamano kwa mafanikio ya duniani na akhira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.